na watu wetu na tumekuja kwa madhabahu yetu ya Mount Kenya kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu kusema kweli Mungu ametupenda. Tumeenda kwa uchaguzi, tukafanya campaign, tukachaguana, uchaguzi ukaisha na tukawa na amani, amani kubwa nchi yote. Kwa nini tusimrudishie Mungu shukrani? Kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ni mapenzi yake. Na leo tukasema siku yote tutakaa hapa ni shukrani. Na vile vile tuombee serikali yetu mpya, kiongozi yetu mpya Mheshimiwa William Ruto, serikali yake na ile ataunda. Na vile vile tuombee familia zetu, bibi zetu, watoto wetu, na pia tuwakabidhi kwa Mungu awalinde wale wadogo wachanga na wale wanaitwa youth, awalinde kwa sababu ni watu yake. Na ni furaha kubwa kwangu kuona ya kwamba wazee zaidi ya 3,000 wamekuja kushikana. Na niseme sisi tukiwa wazee tumeanza sasa kuunganisha watu siasa, na ndio tukaalika watu yote hapa. Tumekutana wazee wale walikuwa pande zote za kisiasa, na tumeanza hiyo safari ya kuunganisha watu yetu, tukianza na wazee na Wakenya wote. Watu wetu hapa kwa mlima ndio walikuwa wamegawanya, lakini kutoka sasa kwa vile tumekaa kwa maombi, hiyo maneno imeisha, uchaguzi imeisha. Wale walishinda wameshangilia, wamewacha wale walishindwa vile vile. Kwa hivyo tunaenda safari moja kutoka hapa. Asante sana yetu, tukae na amani na tuendelee mbele. Ya tatu, tunaombea nchi yetu na watu wetu. Tunaona iko pahali iko ukame, watu wetu wanaumia. Tunaomba Mungu awakabidhi mvua ndio wapate kupata chakula. Vile vile tunaombea familia zetu, sana sana watoto wengi wamefunga shule, nafikiri wanarudi wiki ijayo. Tunaombea Mungu waendelee mzuri, wamaliza masomo yao. Kwa hivyo ndio tumekuja hapa leo kwa hii, wazee wote mnaona hapa, ndio tufanye hiyo kazi. Na hii ni madhabahu, yetu ya wazee, tulipewa na serikali tuwe tukitumia ndio kuombea nchi yetu. Sasa leo tuko hapa sisi yote, na tukiwa wazee tumeongea na tumesema hakuna mgawanyiko tena. Sisi ni wazee na hiyo mambo ya kampeni imeisha, na tumesema hakuna mshindi na mshindani, yote ni wasindani. Na hiyo maneno ya siasa sasa imeisha. Sisi tukiwa wazee tutaongoza wana Kenya wengine. Na nilisema juzi, wale walishinda, mambo ya kusherehekea imeisha. Wale walishindwa, mambo ya kulia imeisha. Sasa sisi yote tushikane, tujenge Kenya yetu iendelee mbele. Na sisi tukiwa wazee tutaongoza hiyo kushikamanisha watu wote, watu wetu, ndio tutembee pamoja. Na gutiro tatora tirio rioki ngai twakuhoya miakira tugoikara reke tugacheje uraguru alika riri ngai na niyo ciana citu cia tuhi ngai baba ndakuhoya maturaguru aya aitu umahe thayu miakira magakorwo magituikanake nginya ona ria tukwaria tukaragio na thayu thai thathaia ngai thai twake bururi wa thayu thai thathaia ngai thai na kirenyaga kirongo wataira kirongo wata ndai ya dialaho tukomega ile tuturuhuri watu ile twadanike
kinyanya mwile watu hile mwenenya wa tusiyama gene yatu wabikira nalila tuwe kuwa mwenenya wa tuweke magira kuwa natotika kwenileli ya wakili ya mula hila animo hile uwa hile ya togo uweka hakura mongolo zito hile kore hile ike mwenenya wa Kuna kuruliwa watu heide. Na hato kuruliwa watu heide. Na hato kuruliwa watu heide.